Ni kawaida tu jamani. Hebu sema thank you. Thank you. Thank you. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Usiende mama, usiende. Usiende. Basi tunashukuru Mungu. Tulikuja ilikuwa ni tarehe ngapi? Tarehe 27 kama sio tarehe 26. Mungu akatulinda. Tukafika kwa neema yake. Amina. Tunaamini kwamba Mungu ataendelea kuwa pamoja nasi. Amen. Na tunashukuru Dar es Salaam ikatupokea vizuri. Amen. Na tuko vizuri. Haleluya. Amen. Tuko vizuri. Amen. Acha niweze kumpatia mama wawili. Amina. Wakongo wanasema mama Shabade. Amen. Ani mama mapacha. Haleluya. Amen. Lakini ukienda Uarabuni wanasema monomono. Ukiwa na mapacha unaitwa mama monomono. Haleluya. Amen. Sijui kwa kilugha chenu unaitwa nini? Unaitwa mama doto au mama kurwa? Karibu sana uweze kusalimia watu wa Mungu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Amen. Praise God. Amen. Nataka mtoe sauti. Si Mungu amewaamsha vizuri. Amen. Kila mtu Mungu amewapea uhai wa kuongea, si ndio? Haya, tuanze kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Ruth. Yeah. Ayubu. Amen. Nimetoka Kenya. Amen. Yeah, na ninashukuru Mungu kwa ajili ya kunifikisha mahali hapa. Yenyewe sio rahisi. Amen. Safari ni refu lakini Mungu ameweza kutufikisha. Amen. Na anasema hapa ndio nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo tunawashukuru tena nawashukuru sana kwa ukarimu wenu. Yenyewe mmebarikiwa kwa hiyo. Amen. So mimi ninampenda Mungu, nimeokoka. Amen. Yeah, nampenda Mungu sana na ninashukuru Mungu pia kwa baraka za kunipatia mapacha Jordan na Jarin. Amen. Na neema ya Mungu. Amen. Eh, maana tumepitia changamoto lakini mpaka hapo naweza shukuru Mungu. Amen. Na kumwambia thank you Jesus. Amen. Amen. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, tutazidi kuwa na nyinyi. Amen. Na tutazidi kubarikiwa pamoja. Amen. Barikiwa sana. Amen. Amen. Unaitwa nani? Waambie watu unaitwa nani. Sema Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani? Haya, wewe unaitwa nani? Jordan. Jordan nani? Ayubu. Ayubu nani? Amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Amen. Mke wangu lakini una upendeleo. Nimesikia ukisema kwamba nashukuru Mungu kwa kunipatia mapacha. Badala ya kusema nashukuru Mungu pia kwa kunipatia mume. Amen. Nimesikia. Siku nyingine ukisema unasema nashukuru Mungu kunipatia mke. Kwa kunipatia mume na watoto. Pigie Yesu makofi. Amen. Amen. Jamani, tutaendelea kuwepo na tutaendelea kuongea mengi. Huyu ni Mkenya, Kiswahili yake inaenda kule na sisi tunapita huko. Lakini Mungu atakupatia neema. Uzuri wa hapo ukishakunywa maji hapa mwezi mzima. Naanza kuongea kama watu wa Zanzibar. Amen. Na watu wa Tanga. Haleluya. Amen. Mungu awabariki. Wangapi wanafurahia kuwepo nyumbani mwa Bwana siku